Na mahakama ya Mandera imetoa hamasisho kwa wananchi wa kaunti hiyo kuhusu haki zao za kisheria, taratibu za mahakama na mbinu za utatuzi wa mizozo. Akiongea wakati wa siku ya elimu kwa umma, afisa mkuu katika mahakama ya Mandera Peter Wasike alisema kwa mahakama inashikilia mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.6 ambayo wenyewe hawajachukua, na kaimiza wahusika kuzichukua. Mahakama ya Mandera hushughulikia zaidi ya kesi 100 kila siku, dhihirisho kuwa kuna idadi kubwa ya watu wanaohitaji huduma za mahakama katika kaunti hiyo. Kufanya jinsi ya kufile cases. Ikirudia jambo la AJS, tumesema kwamba we want the process to be documented. Wakati wanafanya hizo cases zikuwe documented. Na tuko tayari, kuna secretariat, kuna ofisa mmoja wa koti ambaye anasimamia koti ya registry ya AJS, inaitwa secretariat, ambao atakuwa anawasaidia kufungua file, kutafsiri, kurekod na hata kufile kesi ambayo zinafanyika hapa.